Ulakoze, ulakoze mama Samia. Aye, ulakoze, ulakoze mama Samia. Aye. Nitasoma kwa bidii kwa sababu niko kwenye darasa zuri. Tuko vizuri, tunauzia sehemu nzuri. Sasa hizi miundombinu yetu iko vizuri, nimesafiri kwa muda wa siku moja tu mpaka nikafika Kigoma. Hii ni Kasulu ya Samia. Kutoka hapa mpaka kwenye kituo cha afya tena ni mbali. Ndio maana serikali kaona ni busara kuweka zahanati mahali hapa. Siku ya kwanza kabisa tumeambiwa jamani karibuni, kuanzia leo mtakuwepo kwenye hii nyumba ya watumishi, mwanze kuhamia. Nilijisikia furaha sana kwa sababu nyumba ipo karibu na sehemu yangu ya kazi. Nashukuru sana halmashauri yetu ya mji Kasulu inatambua uwepo watu wenye ulemavu na inawasupport kwa asilimia kubwa sana. Niliona vyema kuomba mkopo wa bajaji, nikafuatilia. Baadaye tukawa nimepata mikopo ya bajaji tatu zenye thamani ya milioni 24. Ninamshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuwa ameniwezesha kupitia sera ile ya vijana kupata mikopo kutoka kwenye 10% za mapato ya ndani ya halmashauri, na mimi nimekuwa mnufaika mojawapo wa kikundi ambacho kimepatiwa mkopo. Sasa hivi nina ajira na pia nina kazi yangu. Ninaweza kupata mahitaji madogo madogo ambayo ninahitaji kwa muda mwafaka. Sisi vijana wa halmashauri ya mji Kasulu tunasema ulakoze chane mama Samia. Hii ni Kasulu ya Samia. Yaani biashara tangia Dr. Samia Suluhu alipoingia madarakani kwa kweli tumepata unafuu sana, na pia upande wa maafisa TRA sasa hivi ni rafiki sana, sio sawa na siku za nyuma. Biashara ilitaka kudushinda, lakini kwa sasa hivi wanatupa elimu, tunalipa kwa wakati na tunalipa vizuri. Wafanyabiashara wanakuja Kasulu. Pia halmashauri ya mji imeboresha barabara. Zamani tulikuwa tukiagiza Dar es Salaam mzigo unafika hapa ndani ya siku 14. Sasa hivi ni ndani ya siku 3. Siku ya 3 tunashusha mzigo. Lakini pia mama alituteulia watu wa kazi, kwa maana ya mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Kasulu. Ni baraza ambalo lina chachu ya maendeleo. Timu moja inapita kukagua ile miradi ya asubuhi, timu nyingine mchana, na timu nyingine nayo malizia jioni. Kwa maana kwamba ndani ya muda ule tuliopewa halmashauri ya mji wa Kasulu tunakuwa tumeshakamilisha. Hii ni Kasulu ya Samia. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Mwaka mmoja na miezi michache aliyokaa madarakani Mheshimiwa Rais, sisi hapa halmashauri ya mji wa Kasulu kwa jumla pesa ya madarasa tuliyopokea ni shilingi bilioni 2,200,000,000. Idadi ya madarasa iliyojengwa kwa kipindi hichi kifupi ni madarasa 110 mapya. Tumepokea viti na meza 6,000 ndani ya kipindi kifupi cha mwaka mmoja na miezi michache. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea fedha za kujenga shule zaidi ya 5. Ametuletea shilingi bilioni 1 ya kujenga shule ya sekondari Nyumbigwa, shule mpya, shule ya bweni ambayo itasaidia wanafunzi wetu kukaa bwenini na kuongeza ufaulu, lakini pia kupunguza utoro na mimba za utotoni kwa watoto wa kike. Lakini pia namshukuru sana Mheshimiwa Rais, ametuletea fedha nyingine ya shilingi milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi Kilombelo katika kata ya Nyasha. Shilingi milioni 400 imetusaidia kuboresha mazingira ya elimu kwa maana ya madarasa, lakini hata ofisi kwa maana ya walimu wetu. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea shilingi milioni 470 katika kata ya Kimobwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ya kata. Kata hii ilikuwa haina shule ya sekondari na ujenzi wa shule hii upo katika hatua za ukamilishaji. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuletea tena milioni 470 nyingine katika kata ya Mwilambya kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari. Na kwenye Mwilambya kulikuwa hakuna shule ya sekondari
ya kata. Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru na toka kuanzishwa kwa halmashauri yetu madarasa mengi kiasi hichi kujengwa ndani ya kipindi cha mwaka mmoja. Tulikuwa tuna chuo cha walimu kimoja, chuo cha walimu cha Kasulu, lakini sasa kwa kutuletea fedha tumeenda kujenga chuo kingine, chuo cha walimu Kabanga. Chuo hichi ni kizuri, kipo katika hadhi ya kimataifa na mtu yeyote anaweza akaja akasoma na ukiwa mazingira yale ni mazingira mazuri sana ya upataji na utoaji wa elimu. Toka mama ameingia hakuna kilichosimama, bali vitu vyote vimekwenda kwa kasi zaidi. Mfano katika sekta ya afya tumepata vituo vya afya viwili, kituo cha afya cha Heruju ambacho tumepata shilingi milioni 300 mgao kutoka makusanyo ya fedha za tozo za miamala ya simu, lakini pia tumepata hela shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha afya cha Nyasha, na miradi yote miwili ipo katika hatua za umaliziaji. Lakini pia Mheshimiwa Rais ametuletea shilingi milioni 150 ya kujenga zahanati tatu, zahanati katika kata ya Nyumbigwa, zahanati katika kata ya Msambala, lakini pia zahanati katika kata ya Murusi. Hii ni Kasulu ya Samia. Kwenye maji ametuletea zaidi ya shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa maji katika kata ya Kumnyika, na sasa hivi kazi inaendelea na tanki liko katika hatua za mwisho za ukamilishaji, tanki kubwa la maji lenye uwezo wa ujazo wa zaidi ya lita 500. Kwa hiyo na maji haya yakipatikana yatasaidia kutatua kero ya maji katika kata ya Kumnyika, kata ya Murubona na kata ya Kigondo. Tukiangazia sekta ya miundombinu hususan miundombinu ya barabara, katika halmashauri ya mji wa Kasulu tumeshapokea fedha ya kujenga kilomita 1.5 za barabara kwa kiwango cha lami. Pia Mheshimiwa Rais ametuletea zaidi ya bilioni 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa barabara katika kata ya Kumsenga. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mambo haya mengi makubwa aliyofanya. Lakini pia tulipokea shilingi milioni 700 za ujenzi wa mitaro ya barabara. Ujenzi wa mtaro mkubwa wa barabara ili kutatua tatizo la maji yaliyokuwa yanaleta mafuriko kwa watu wetu. Kwa maji yale sasa hivi yanachukuliwa vizuri kutoka kwenye maeneo ya korofi na kupelekwa moja kwa moja mtoni, kuondoa kabisa ile adha tulikuwa tunaipata kipindi cha masika maeneo mengi ya mjini kujaa maji. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa hilo. Lakini pia barabara za lami zinazounganisha halmashauri yetu na wilaya nyingine na mikoa mingine. Sasa hivi mkandarasi tukizungumzia barabara ya Kasulu, Kibondo, Kibondo, Kakonko na hatimaye mkoa wa Kagera, mkandarasi yuko site na kazi inakwenda vizuri. Lakini pia barabara ya kutoka Kasulu kwenda Manyovu, Manyovu, Buhigwe mpaka kwenda kwenye mpaka wa nchi jirani ya Burundi, mkandarasi yuko site na kazi inakwenda vizuri. Lakini pia juzi tu Mheshimiwa Rais ametoka kusaini mkataba wa ujenzi wa reli kwa kiwango cha standard gauge, ambapo reli ile ya standard gauge itafika mpaka Kasulu na kutakuwa na kituo kikubwa cha abiria na mizigo hapa Kasulu. Gharama za vifaa na utekelezaji wa miradi na shughuli mbalimbali za kibinadamu zitakwenda kushuka na gharama ya maisha itakwenda kushuka zaidi. Sasa tunapata uhakika wa kulifikia soko la ndani na nje ya nchi kwa kuwa miundombinu ya usafirishaji imekuwa bora zaidi. Kwenye swala la uwezeshaji wa kiuchumi tumepokea fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya kuwezesha watu wetu. Katika sekta mbalimbali tumeona jinsi serikali inavyojitahidi kuweza kutatua kero mbalimbali za wananchi. Hii ni Kasulu ya Samia. Tunakaza mama Samia. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa sana aliyoifanya katika wilaya yetu na hasa katika mkoa wetu kwa kuifungua, kwa sababu unapoleta umeme, unapoleta maji, unapoleta miundombinu ya barabara, una maana kwamba sasa Kasulu sio kisiwa tena, kwa maana kwamba wawekezaji sasa watakuwa wako tayari kuja huko. Kwa hiyo wito wangu na wasi dunia nzima, na wakaribisha wawekezaji mje Kasulu kuwekeza. Mambo yamenoga, sio kama ile ya zamani. Karibuni sana Kasulu, tuendeleze pamoja, tuwekeze kwa pamoja kwa tija ya maendeleo ya Kasulu pamoja na Tanzania nzima. Ulakoze chane Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa uliyofanya kwetu. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tunampongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa chama kwa namna ambavyo amesimama, yuko madhubuti kuhakikisha ilani ya chama anachokiongoza inatekelezwa. Thank you.